kuona ukiwa kwenye movie movie hivi jamani unakimbizana Denzel Washington hivi naona hivi naona eh wewe ni Karoli ana Karoli amekuwa yeye ndio kuhusu fundamentals jamani fundamentals ni filamu crazy sana ya rafiki yangu ndio alikuwa mjinga sana kwani kuchekesha watu unajua ndivyo kuchekesha watu lazima upull this personality yenye si wewe mimi kama Charles mimi ni mtu clever sana of course A plus of course IT lakini nikikuja fundamentals na kuwa mjinga jamani ni mjinga zaidi ni sawa bwana tunaongea kuhusu acting kweli ndio so tulikuwa hapo na Gerald nilikuwa assistant wake sielewi kitu sijuma kwa wanawake naona Gerald hapo ni mentor wangu. So yeah, it's very fun. Ilikuwa movie crazy sana. Tulifanya na rafiki yangu Alex Constantaras. Ndiyo hiyo jina. So tulifanya na yeye ilikuwa movie crazy sana. Premiere nayo. Unakumbuka premiere? Nakumbuka leo na mapicha kwa Facebook. Haya ya, limousine, gari inatoka huku. Ni kama lori. Angalia wamefurahia. Haya ya, ya, ya. Champagne nayo nisikia poa sana. Haya, vipindi vingine ambavyo umefanya hapa tu fundamentals. Ah, vipindi vingi nimefanya ni nimekuwa na Spillworks Media. Nilianzia Lies That Bind. Hayalani. Nilikuwa kagiki. Nilikuwa nasaidia watu kufanya homework. Okay. Tukashikwa na mwalimu, hiyo ilikuwa Hayalani. Nikaingia Lies That Bind, nilikuwa ka waiter. But it was funny, Lies That Bind kifanya nilikuwa staff mbali. Shule. So time moja ikanibidi nirudi shule na singeweza kufanya kazi zote mbili. Okay. So producer wangu alikuwa akinipenda sana akasema wewe hata kufuta tu hiyo kazi. Tutafanya character yako iende mbali. So ikaandikwa kwenye script waiter alipatikana na mtoto wa boss wake akafutwa kazi. Ya mtoto wa boss wake ni nani? Mori. Na mwenye alishinda award huko Nigeria kweli. So tulipata naye tumekumbatiana.